Lili ya tati imari henya inerea umadhi wa akura kurea duwa ikiro itiganite. Mudhikafu wa kanida wa katoleki deo sisi nea Muranga James Wainaina. Nioleti ya beo jede kwe hogira tati alia magayuka nagia muigi. Deino waki kwa manokia wa huba nidhobe kerea negia gatano dhukuru ina wadhika Institute of Business Studies. Wainaina nioleti ya beo jede matige tikira kuhudhiro nea tati alia marina matanya makuga yuka niado. Na medhigi yake ukavira neguwa megu na yawiki. Never allow somebody to use you in any way, even if it is in elections. You must know what you are pursuing, what you want, but not serving the purposes of other people. Mwena ino wake mroga miriri mwene wa dhukuru osio James Joroge. Ya hinyere ili ate makura guwa muhaline wa bere kuhujia dhayo. Na urumwe dhe ino wa dhukuru osio kulea oleti ya beo jithi. Matuwe matuwa makinyaniru maria magu tigiri la vurulino wa anyitana. Ona dhudha wagidhura no. As you have lived in the college during your lifetime, you embraced a lot of harmony, you embraced a lot of brotherhood, you lived as brothers and sisters, and let the country's elections divide you or divert your ideologies. Kenya is ours, is your country. Make the wise decisions. Miali eno ya togulia ya ni miali ya gire iluwa kwekiri iluwa muno makiri hide nilele ya kabeini. Kuli ya muige wa gire iluwa kwe helithania na atatiali ya mashoga giragwe kumana na mukoroko wa utogulia. Hadwini Hakameme TV, Jitago Maina, Kihumo.